Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mchungaji Francis Mwaifuge, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Sauti ya Ukombozi kwa watu wote. Tunapatikana Mbinyange nyuma ya shule ya msingi. Na imempendeza Mungu tena siku ya leo nizungumze na wewe neno la uzima. Na leo nimekuja na ujumbe tena mwingine ambao naamini utakutoa mahali na kukupeleka sehemu nyingine tena. Ujumbe wangu wa leo unasema kwamba kupaondoa mahali pa shetani. Kupaondoa mahali pa shetani. Napozungumza kwa habari ya kupaondoa mahali pa shetani, namaanisha kwamba shetani ana mahali ambapo ni pake. Shetani ana mahali ambapo ni pake. Yani ni pake ambapo anakaa. Sasa mimi nataka leo kwa kupitia ujumbe huu upafahamu ni wapi ambapo ni mahali pa shetani kwenye maisha yako. Ni wapi ambapo ni mahali pa shetani kwenye maisha yako. Na ukishapagundua mahali pa shetani kwenye maisha yako, nitakupa zoezi sasa la kupaondoa mahali pa shetani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nianze kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba wakapigana nao lakini mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ina maana yule joka na malaika zake walikuwa na mahali pao pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule joka na malaika zake walikuwa wana mahali ambapo ni mahali pao kule mbinguni. Walikuwa na mahali pao, yani wanaishi, yani wanakaa, ni mahali pao. Sasa Biblia inasema kwamba vita hii ilipotokea wakapigwa shetani na malaika zake, na mahali pao pakaondolewa, hapa kuonekana. Ndio ujumbe ambao nimekuja nao siku ya leo. Na kama utakuwa makini kunisikiliza, maana yake leo nitashughulika kupaondoa mahali pa shetani kwenye maisha yako. Biblia hapa inasema kwamba nao, mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe walikuwa na makao mbinguni, walikuwa na mahali pao pale mbinguni. Sasa vita ilipopigana wakatupwa hata nchi, na mahali pao Mungu alipachukua alipatupa chini. Shetani kabla hajawa shetani alikuwa ni malaika mwema tu, alikuwa ni malaika mzuri tu, ambaye alikuwa ana mahali pake pale mbinguni, na alikuwa ni mtoto wa Mungu mzuri tu. Lakini alipoasi, Mungu alimpiga, kuishia kumpiga tu, alimtumia Mikaeli kumtandika shetani, lakini akuishia kumpiga tu, kwa sababu alikuwa ni mwanae, na Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu ni Mungu wa upendo. Kama angempiga mwanae huyo shetani afu angemwacha akae pale pale tu mbinguni, kuna wakati angemuonea huruma. Kwa Mungu akaona dawa yake huyu ni kumtandika shetani na kupabeba mahali pake hapa mbinguni, kupatupa hata nchi. Kwa mahali pa shetani palitupwa mbinguni. Kama siku kifanikiwa ukienda mbinguni,
ukamuliza Mungu, naomba nionyeshe mahali alipokuwa nakaa shetani, Mungu atakwambia hapapo. Hapapo mbinguni mahali pa shetani pameshatupwa. Sasa alipotupwa shetani, Biblia inasema kwamba wakatupwa hata nchi. Wakatupwa yani mpaka duniani. Kwa maana yake kule mbinguni hana makao. Kule mbinguni shetani ana mahali pake pa kuishi. Ila sasa ametupwa katika nchi. Sasa tukiendelea kwenye maandiko yetu hapa kwenye Ufunuo ile sura ya 12 na ule mstari wa 10. Anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa wakati wake ni mchache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maandiko anasema, kwa hiyo shangilieni, yani mbinguni washangilie, mbinguni shangilieni. Kwa nini mshangilie mbinguni? Kwa sababu yule ibilisi ametupwa, hayupo tena kule mbinguni. Kwa mbinguni washangilie. Ole wa nchi na bahari. Wa nchi na bahari ni wakina nani? Tunaokaa katika nchi na bahari ni sisi. Sema mbinguni washangilie, ila sisi ole wetu. Kwa maana ameshuka kwetu ibilisi, mshtaki wa ndugu zetu, anayetushtaki mchana na usiku mbele za Mungu. Ametupwa katika nchi. Sasa kwa kuwa mbinguni hana mahali pake, sasa akiwa ameshuka katika nchi, anapatafuta mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hana makao, hana makao. Leo hii utasikia shetani anakaa kwenye kifua cha mtu. Leo hii utasikia shetani anakaa kwenye kizazi cha mtu. Nini? Mbinguni kule makao yake, mahali pake pameondolewa. Kwa akija duniani, anatafuta mahali pa kukaa. Anatafuta sehemu ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nataka tupaondoe mahali pa shetani anapokaa kwenye maisha yako. Anapokaa kwenye biashara yako. Na shetani hawezi kukaa kwenye maisha ya mtu kama hajapata kibali cha kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hawezi kukaa kwenye maisha ya mtu kama hajapata kibali cha kukaa. Au naweza nikasema hivi, kuna vitu vinampa uhalali shetani kuyaingilia maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye shetani mwenyewe ni mbunifu wa kuzimu. Ni designer kabisa wa kuzimu. Kwa atabuni vitu mbalimbali kuwaletea wanadamu ili wavutiwe na vitu vyake, alafu yeye apate uhalali wa kukaa. Apate uhalali wa kukaa kwenye maisha ya watu. Kwa anawatengenezea vitu mbalimbali, ana design vitu mbalimbali, mambo mbalimbali. Alafu akisha videsign hivyo, watu wanapokuwa wanavutiwa na vitu ambavyo ni vya kishetani, shetani anapata uhalali wa kuyaingilia maisha yao. Na ukishashika vile vitu ambavyo ndio vya shetani, vimebuniwa na yeye, vimetengenezwa na yeye, shetani anasema hapa ni mahali pangu nitaka. Nini? Kuna vitu ambavyo ni vya kwake. Mimi nishaombea watu. Kuna baadhi ya watu nakuta mapepo yanasema tutoki, huyu mtu ana vitu vyetu. Mashetani anasema huyu hatutoki humu ndani kwa sababu huyu ana vitu vyetu. Kwa maana yake kuna vitu vinampa uhalali shetani kuyashikilia maisha yako. Kuna vitu vinampa uhalali shetani kushikilia biashara yako. Lakini Mungu alichokifanya, aliona huyu shetani tukimwacha, tukisema tumpige tu, lakini makao yake yaendelee kubaki hapa hapa mbinguni, mwisho wa siku ataendelea kuishi vile vile. Kwa dawa yake ni kumpiga na kupaondoa mahali pake kupatupa. Sasa watu wengi wamekuwa wakienda makanisani, wanampiga shetani, wanamshambulia shetani, lakini vitu vya shetani wanakaa navyo, hawataka kuviacha. Ila kumpiga shetani, wanataka wampige shetani, wampige shetani, lakini vitu vyake wamevikumbatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa shetani hawezi kutoka. Haitaki kumpiga tu, bali umpige shetani, upaondoe na mahali pake. Panapompa uhalali shetani kuyaingilia maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kanisani sawa. Unafanya maombi sawa, lakini kuna vitu umevikumbatia ni vya shetani. Inatakiwa hivyo uviondoe. Mungu mwenyewe aliona dawa nzuri ni kwamba ni kupaondoa na mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kwenye biashara yako ni vitu gani ulivyoviweka kwenye hiyo duka lako ambavyo vinampa uhalali shetani kutawala hilo duka. Hata ukienda kanisa na kukataa shetani, lakini una vitu ambavyo ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Una vitu ambavyo vinampa uhalali shetani. Hata tukimkemea vipi, yeye anarudi ndio nyumbani. Kitu ambacho Mungu yeye alikikataa. Kwamba tumpige afu anasema nakuja kulala huku huku mbinguni ndio nyumbani kwetu. Ah, Mungu alikataa hiyo hiyo. Mungu anasema huyu anapigwa na hapa tunapabeba, tunapatupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani yeye ni mbunifu wa kuzimu. Kwa anabuni mitindo mbalimbali na anaileta kutoka kuzimu, anaileta duniani. Na wanadamu tukishaiona tunatamani vile vitu ambavyo shetani amevitengeneza. Vile vitu ambavyo shetani amevibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Misemo mbalimbali ambayo shetani yeye ameibuni. Unatamani na wewe uongee. Kwa mfano kuna salamu, nakuta mtu anasalimiana, vipi mzuka? Ni mzuka. Lakini hilo neno mzuka tu linatokana ni mzuka. Limetokea wapi? Je, asili yake ni mbinguni? Kama asili yake ni shetani, hilo neno mzuka naona itika ni salamu, mzuka bwana, mzuka. Hilo neno mzuka lenyewe asili yake linatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Liangalie hilo neno mzuka. Ni neno ambalo unapokuwa unasalimiana mzuka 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 mzuka, tayari lazima wewe upate mizuka wewe. Lazima upate mizuka au misiuka. Kule kwetu Mbeya wanasema misiuka. Sasa unaposalimiana awe mzuka mzuka baridi au hayo mabaridi, hayo mamizuka. Asili yake kweli ni Mungu yanatoa aliyebuni hayo masalamu ya mizuka. Asili yake yanatoka mbinguni kwa Mungu. Tunapata jibu kwamba shetani ni mbunifu. Sasa mnapokuwa mmekazana hayo masalamu ya hivyo, shetani anasema hapa ni pangu, nitaka. Ni mahali pangu. Anapata uhalali wa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapovaa mavazi unatunisha maziwa, manyonya yanaonekana juu juu. Mapaja yako juu juu. Na kisa cha kuvaa hivi unakuta labda kuna mtu maarufu limuona amevaa. Kumbe shetani anapobuni kitu kutoka kuzimu kukileta duniani, amletei mtu ambaye si maarufu, anamwekea mtu ambaye ni maarufu kwanza. Ili wewe unapoiga unasema nimevaa kama fulani ambaye ni mtu mkubwa. Kumbe shetani amekidesign hichi kitu kukitoa kuzimu, kukileta kwa mtu ambaye ni maarufu. Kwa unakuta mtu amevaa, ametunisha maziwa yako nje. Ametunisha maziwa yako nje. Sasa shetani akiona mavazi ya aina ile, hayatoki kwa Mungu. Mungu hajaruhusu mtu aache maziwa wazi. Mungu hakuruhusu mtu avae suruali imeshuka chini kama amejinyea. Tayari ni kwamba shetani anatengeneza mazingira ya kuwatawala wanadamu. Anatengeneza namna. Anatengeneza uhalali wa kutafuta mahali pa kukaa. Kwa sababu mbinguni ameondolea makao yake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukinisikiliza kwa makini na unatamani kupona, basi huu ni wakati wako wa kupona. Kwa sababu pengine umeenda kanisani sana, lakini una vitu vya shetani. Una misemo ya kishetani. Unasali lakini una misemo ya kishetani. Unavaa mitindo ya kishetani. Ila kuomba unaomba. Sasa shetani utamkemea asubuhi shetani, lakini anarudi ndio nyumbani, atalala wapi? Analala hapo hapo kwenye hiyo milegezo ndio anapolala shetani. Ndio anapokaa. Kwenye hivyo vimini unavovaa ndio shetani ndio nyumbani kwake. Sasa utajitangana vipi?
Ukitaka kujitenga na shetani kwenye maisha yako, ujitenge na mabaya kwenye maisha yako, amua kumkataa shetani kwa maombi, kwa kumpenda Mungu na kupaondoa mahali popote panapompa uhalali shetani kwenye maisha yako. Ko papo mahali ambapo panampa uhalali shetani kuyaingilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasema mchungaji mimi nampenda Yesu lakini mimi nataka niendelee na kuuza pombe. Ah, kwenye pombe ndo anapokaa. Hapo kwenye hizo pombe hizo ndo anapokaa shetani. Sasa utajitenga naye vipi sasa? La, anakuja kulala hapo ndo anapoishi. Kitu ambacho tukirudi kwenye Biblia tunaona Mungu alikataa hiyo alikataa kwamba shetani huyo ameshaasi. Wacha sio kwamba nimpige tu, nampiga na hapa mbinguni napaondoa na pabeba na paondoa hapapo pasiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nitarudi hapa tena. Nataka nikuonyeshe kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Sura ya 14 na mstari ule wa 30. Huyu ni Bwana wangu Yesu. Anazungumza maneno fulani ya ushindi. Anasema hivi: mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Huyu ni Yesu. Anasema mkuu wa ulimwengu anayemsema ni shetani. Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake. Anasema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu tena kwangu. Hana kitu. Unaona? Yesu hapa anaongea maneno ambayo ni kama yani anajivunia. Anasema hivi, shetani anakuja. Na mimi hapa nataka ninyamaze nisizungumze na nyie tena, kwa sababu shetani namuona yule anakuja ila hana kitu kwangu. Tunaanza kuona kumbe shetani anapotaka kumuingilia mtu, lazima awe na kitu kinachompa uhalali kuingia kwenye maisha ya mtu. Lazima awe na kitu shetani kinachompa uhalali wa kuingia. Hapa Yesu anamalizia anasema hivi: lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni twendeni zetu. Yesu anasema mimi nampenda Baba, yani humu ndani shetani hana kitu. Ukiangalia nguo ninazovaa, shetani hana kitu. Ukiangalia msemo wangu, kinywa changu kinapotamka, shetani hana kitu. Ukiangalia tabia zangu na wokovu nilionao, shetani hana kitu. Kwa maana yake Yesu alisema kwamba yuaje, anakuja, mwachani aje. Lakini hana kitu. Kwamba hawezi kuingia ndani yangu kwa sababu hana kitu. Kumbe shetani anapokuja kwenye maisha yako, kuna kitu. Anaanza kukupandikizia kitu kwanza, utamani. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona shetani ameanza kumtamanisha kwanza Eva tunda, ili apate uhalali wa kutawala. Ili apate uhalali wa kumnasa Eva, anamtamanisha lile tunda. Na yule mwanamke anasema kwamba baada ya kuona lile tunda la faa la tamanika kwa chakula, lapendeza sana, akachuma. Ni shetani anamvutia vutia kwanza. Anabuni vitu mbalimbali. Na akibuni hivi vitu avileti kwa mtu asiyejulikana, anavipeleka kwa mtu ambaye anajulikana sana. Ni maarufu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba shetani huwa na mahali. Sasa uangalia kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho akimpendezi mwingine wewe unakipenda, ndio hicho kinachokushikilia. Ndio hicho kitakuletea matatizo. Unakipenda kitu fulani lakini kitu hicho kiko tofauti na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawakuta watu sasa hivi wameokoka, wanasema tumeokoka, wanakwenda kanisani lakini uhuni wanafanya kama kawaida. Yaani uhuni ni kama kawaida. Vijana kulala na wasichana ni jambo la kawaida. Na kanisani wapo. Wanaendelea kupenzika na makanisani wanaendelea kuwemo. Yaani kwamba hawana Mungu,
hawajamjua Mungu wa kweli. Unapotaka kuishi maisha kumpendeza Mungu, lazima ukatae uovu. Na kama shetani akiwa hana kitu kwako, utakuta unaishi maisha ambayo yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kawaida yake anakutamanisha vitu vya ulimwengu huu. Mambo mbalimbali ya ulimwengu huu. Sasa hivi ukisema mimi nataka nivae nguo za kawaida, wanasema umepitwa na wakati. Wanataka ili uvae nguo mpaka ikushike ikushike kamguu, ikubane kijana, yani nguo ishike hasa. Na lazima ishuke chini. Ukivaa kiunoni, umepitwa na wakati wewe. Lazima ushushe chini kidogo. Na hata ukishusha chini kidogo, hata namna ya kutembea unashindwa, lazima utanue miguu sasa. Sasa hii sio sawa. Hivi ni vitu ambavyo vinampa uhalali. Sababu unavaa nguo mpaka wewe mwenyewe unakosa uhuru wa kutembea. Sababu lazima utanue miguu. Lazima suruali ishuke chini huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini neno la Mungu likubadilishe. Amini neno la Mungu likugeuze. Amini neno la Mungu likutoe hapo ulipo, uende mahali pengine. Kuna mahali anakaa shetani kwenye maisha yako. Shetani mbinguni hana makao. Sasa hivi anakaa kwenye matumbo ya watu. Sasa hivi anakaa kwenye mili ya watu. Na wewe ndio wakumtoa. Mpaka ukubali. Usiseme tu mimi nitaenda kanisani niombewe, mapepo yanitoke, nitaenda kanisani niombewe, magonjwa. Hata tukikuombea magonjwa yakitoka. Hata yakitoka. Unaporudi una vitu vya shetani, anakuja anakaa tena. Maandiko yanasema pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, kisha urudi kuiangalia nyumba yake mpaka mwili wako uitwe nyumba ya pepo. Sio jambo la kawaida. Lakini nakuhakikishia, pengine una tatizo linakusumbua, pengine una shida inakusumbua, jamaa ameweka makao. Jamaa ameweka makao. Kama akukwambia ukweli, basi mimi mchungaji nakwambia ukweli. Ni shetani ameweka makao. Na ukiwa tayari, mimi napatikana. Na Yesu yupo. Atayaondoa hayo mapepo. Ataondoa hivyo vikwazo. Ataondoa hayo magumu unayopitia. Kwa sababu magumu unayopitia ni kwa sababu shetani ameweka makao sehemu fulani kwenye maisha yako. Na hata tukimuondoa, wewe uwe tayari kuondoa vitu vya shetani ulivyovishikilia. Kuna wakati nilienda kumwombea mtu, kumbe ana hirizi ndani. Na hataki kuitoa. Mpaka kung'ang'ana aitoe, ilikuwa ni shida. Sasa huwezi kupona huku unataka Mungu, huku unataka hirizi. Unataka Mungu, huku unataka waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalihitaji neno la Mungu likubadilishe. Kitabu cha Yohana tena 14 na ule mstari wa 23. Mstari wa 23 Biblia inasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Na Baba yangu atampenda. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu akinipenda atalishika neno. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu wa mbinguni atampenda. Nasi, na maana Mungu pamoja na Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu wanakuja kufanya makao kwako. Lakini unapompenda ulishike neno la Mungu. Lakini yale maisha, kwa sababu mimi ni Mkristo na sali. Kusali sio tatizo. Lakini unapokuwa sali, unaishi maisha yako. Unaishije? Unasali sawa, lakini unaishije? Unaishije na huyu Yesu? Kipindi ambapo sasa unakuwa haupo kwenye ibada, unaishije? Vitu gani vimeshikilia? Nasali vinguo vimebana, vinguo vimeshikilia, nusu uchi. Na bado mnahitaji muone Mungu. Huwezi kumuona Mungu hivyo, kwa sababu unapoishi ni anapokaa. Paondoe hapo anapokaa shetani sasa.
Je, ni kwenye kinywa chako? Je, ni kwenye kinywa chako shetani nakaa? Sasa midomo mingine ni michafu, ameokoka lakini midomo michafu. Watu watajua tu kwamba wewe unaishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudi kwenye kile kitabu chetu sasa cha Ufunuo. Ufunuo Yohana ile 12. 12 na ule mstari wa 12 anasema hivi. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Kwa mbingu ishangilie, mbinguni wanaambia shangilieni, mbinguni shangilieni. Kwani mshangilie? Shetani ameondoka. Ameondoka huku mbinguni, shetani shangilieni. Lakini ole wenu mnaokaa katika nchi. Ole wenu mnaokaa katika bahari. Maana ameshuka kwenu. Mwenye ghadhabu nyingi anajua kwamba muda wake ni mchache. Kwa anaifanya shughuli hii kwa spidi. Leo hii akitokea mtu ameonekana anatoka nchi za Ulaya huko, amevaa uchi, anajionyesha kwenye ma-TV humo. Mtu wa huku kwetu anaanza kutamani kwamba fulani amevaa vile. Hii ni mtindo mpya, ni mtindo wa shetani. Sio kila kitu kwa sababu kinatoka nchi za nje huko wewe ukiige. Sio kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea huko wewe ukibebe. Wewe unavaa chupi huko. Huku na ishaanza kuvaa chupi kwetu huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanavaa nguo za kutisha, nguo za ajabu. Na huku wetu wameshaanza kuvaa hivyo hivyo. Ni mahali pa shetani hapo. Shetani anatafuta makao yake. Hata kama una biashara yako anatafuta makao, lazima atakushawishi kwamba humu kwenye duka lako ukianzisha biashara ya sigara ukaweka na konyagi, biashara itaenda sana. Na ukiweka kwa unashangaa wateja wanaanza mfululizo. Lengo shetani apate sehemu na mahali pa kukaa kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la shetani yani kwenye chochote unachoanzisha. Shetani anataka aweke mkono wake. Akishaweka mkono amepata uhalali. Kwenye maisha yako, kwenye mavazi yako, shetani anatafuta uhalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza wewe ukakubali kwamba tupaondoe mahali pa shetani kwenye maisha yako. Unaweza wewe ukaamua tupaondoe mahali pa shetani kwenye... Mimi nitaomba na ninaamini. Kama unanisikiza naamini. Nitakapoomba kama kuna nguvu zimekuzinga usizae, kuna nguvu zimekuzinga usifanikiwe, kuna nguvu zimekuzinga ukae maskini, kuna nguvu zimekuzinga za magonjwa, nitakapoomba shetani anayekaa hapo ataondoka. Na akiondoka, wewe utakuwa na jukumu kuangalia ni kitu gani kinampa uhalali shetani kuyafuatilia maisha yangu kiasi hiki. Sababu wewe utajua. Utajua tu kwamba ni kitu fulani. Kwa sababu mtu anapotenda jambo ambalo liko kinyume na Mungu, anakuwa nafahamu. Anakuwa nafahamu kwamba mimi Bwana hiki kitu hakimpendezi, ila mimi tunapenda. Kwa mfano unakuta kuna mtu anapenda sana kunywa pombe. Na huko anapenda sana aombewe. Sasa kuombewa haitakusaidia. Kitakachokusaidia wewe ulishike neno. Ukilikubali neno ndio maombi yanafanya kazi. Sasa maombi bila neno sasa huyu ni kama uganga sasa. Sababu lazima ulipokee neno la Mungu. Ndiyo linatusukuma kuomba. Kama unakuwa unataka neno la Mungu, hautaki neno la Mungu, unataka maombezi, haitakusaidia. Kwa utakapokemea pepo hapo, wewe uwe tayari kulipokea neno la Mungu, na uwe tayari kubadilika kwa kupitia neno la Mungu. Uwe tayari. Uwe tayari kuacha baadhi ya vitu fulani. Kuna watu wanahitaji maombezi. Lakini hapo ulipo na wanaume watatu. Hapo ulipo na wake wanne. Na unapenda kabisa, unapenda maombezi, unapenda kwenda kanisani. Haikusaidii. Hata unapokwenda kanisani haikusaidii, unaenda kujichekesha. Sababu anayekwenda kwa Mungu wa kweli lazima awe tayari neno la Mungu linapozungumzwa, awe tayari kugeuzwa kwa neno. Sasa unapotaka kwenda kanisani afu unataka uwe yule yule, usiyeweza kubadilika. Lazima ubadilike. Lazima ukubali neno la Mungu itakavyosema ndivyo wewe uenende. Sasa unaenda kanisani una wake wanne,
unarudi kanisani una wake wanne. Unarudia unaenda kanisani una wake wanne. Unarudia na una wake wanne. Bwana Yesu asifi sana. Lazima ukubali neno likubadilishe. Lazima ukubali neno la Mungu likubadilishe. Na kama utaki kubadilika, usiende hata kanisani usiende. Na utakuwa unaenda kanisani ili kwamba labda ukifa waje kukuzika. Inakusaidia ni sasa? Mimi ni kutarifu kuzika utazikwa tu. Hata watu wasipokuja kukuzika utazikwa tu. Hakuna atakaye kutupa utazikwa tu. Sasa unaenda kanisani ili kwamba uwe na watu wakuja kukuona nyumbani. Uende kanisani kwa kuwa umemwamini Mungu, umeliamini neno la Mungu. Na uwe tayari neno la Mungu naposema ubadilike, uwe tayari kubadilika. Uwe tayari kubadilika. Sasa usiwe unakwenda kanisani. Nizungumza hata na wewe ambaye uende kanisani kabisa. Ni mahali ambapo shetani ameweka makao. Akitaka dakika yoyote kukuvuna na kuvuna. Akitaka dakika, unajua unapokuwa hauna Yesu kamili. Una Yesu mdomoni na moyoni Yesu hayupo. Una Yesu kwenye kuimba ila Yesu hayupo. Unapokuwa una Yesu kamili, ni kwamba wachawi dakika yote wakisema tutakula nyama, watakukula. Wakipanga wewe utakuwa wa Pasaka, wewe utakuwa akisema na kweli unaondoka kwa ghafla. Kwa hamna cha kuwazuia, ni cha kwao. Lakini ukiwa na Yesu kamili, hata kama wachawi wamepanga huyu tunataka tumue, lazima wapambane ili kukupata. Sio rahisi. Na wakiona unapambana sana, wa nini huyu bwana mbona anatusumbua sana? Akati wapo ambao wanalika. Sasa wewe usikubali wewe mtu akulika. Njoo umpokee Yesu, njoo umwamini Yesu. Huku tunaishi. Huku tunakwenda. Huku tuna furaha. Huku Mungu anatukinga na mabaya, anatukinga na magonjwa. Anatukinga na mateso. Njoo tumwamini Yesu. Mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu wa mbinguni atampenda. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu anapompenda Yesu Kristo, Yesu huwa anakuja kufanya makao. Kwenye kitabu cha Ufunuo hapa baba anasema kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Unakula na Yesu. Unakunywa na Yesu. Hata kama wameweka vitu vya kufisha, unapokuwa unakula na Yesu, ni salama. Ni salama. Sasa Yesu anafanya makao kwako. Mchawi anakujeje sasa kuja kukuondoa kwa ghafla? Akati Yesu anafanya makao. Shida tumemfanya Mungu kwa sababu hatumuoni kwa macho haya. Tumeona ni jambo la kawaida. Unavovaa nguo hizo unazoenda nazo kanisani, unaona ni jambo la kawaida. Lakini laiti Yesu angekuwa amesimama mbele ya hilo kanisa unalokwenda kusali. Amesimama mbele. Usingeenda na panki yako unaonyoa hiyo. Huwezi kwenda na kikuku kanisani umekinyanyua kimeenda juu, huwezi kwenda nacho hicho. Denge, Biblia inasema kwamba msinyoe denge. Lakini sasa hivi makanisani watu wamenyoa denge. Na wachungaji hawaambii ukweli. Wachungaji hawaambii ukweli. Mtu amenyoa denge huyo anakwenda madhabahuni kuimba. Hiyo ni madhabahu au mnafanya uchafu kanisani? Lakini mtu anamtaka Mungu wa kweli lazima akubali kugeuzwa. Lazima akubali kwenda sawa sawa na neno la Mungu linavyotaka wanadamu waende. Sio kujiamulia. Milegezo kanisani, waimbaji. Jambo la kawaida. Naongea na wewe upone. Usiende kanisani kama show. Na akati unakwenda kanisani, ukiwa umembeba shetani ana mahali pake pa kutosha. Kuanzia miguuni unapovaa mpaka kichwani ulivyonyoa nywele zako. Inaonyesha kabisa shetani ana makao hapa. Na ndio unakwenda kucheza madhabahuni. Wengine wamekuwa waimbaji na nyimbo zenyewe mnavyoimba mnapindisha midomo. Sasa unahitaji kupona. Useme mchungaji mbona umekuja kwa ukali leo? Ndivyo Roho Mtakatifu ananiagiza nikwambie kwamba
Pengine unajua kwamba shetani anakaa mbali. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya pili, Ufunuo sura ya pili na ule mstari wa 13 unasema, napajua uko hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukani imani, unaenda kanisani, uikani imani, kanisani unakuwepo, lakini hivyo viduku, hivyo vijogoo, hiyo miregezo, hayo maziwa unaenda nayo kanisani, unaenda kunyonyeshana. Unaenda kunyonyeshana nani kanisani? Kanisani na maziwa nje, unaenda kunyonyeshana nani? Yaani ndo akaapo shetani, lakini unahitaji Mungu wa kweli na unahitaji kupona kweli. Kubali kugeuka neno la Mungu linaposema. Kubali kubadilika. Haleluya. Ah, nataka niombe na wewe sasa. Nataka niombe na wewe. Pengine unasema mchungaji, leo neno limekuwa kali kidogo. Sio kidogo, ni sana. Kwa sababu mimi sitaki ubaki vile ulivyo. Sitaki au sipendi, na Mungu hapendi kuona unapotea. Na ni afadhali hata mtu mwingine ambaye haendi kanisani kabisa, tunaweza tukamhubiria neno akageuka. Sasa mwenzangu, unakwenda kanisani, unajulikana kanisani, ni mwimbaji mzuri kanisani. Mwenendo wako, tabia zako, mavazi yako, kauli yako, vyote havimpendezi Mungu. Unahitaji kubadilika leo. Paondoe mahali pa shetani. Taka kuomba na wewe. Ukiwa uko tayari kubadilika, Mungu yuko tayari kukubadilisha. Ukiwa tayari kumfuata, Mungu yuko tayari umfuate. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Yesa, yenye mamlaka, inaweza kubadilisha, inaweza kugeuza, na achilia nguvu yako ya tofauti. Ikamgeuze mtu huyu aliyenisikia, atoke kwenye utumwa. Ingawa yupo kanisani, lakini bado shetani anakaa hapo. Anakaa kwenye nyumba yake, anakaa kwenye maisha yake, kwa sababu amemtengenezea mazingira ambayo yeye ameyakubali. Naomba Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ulimwengu umemdanganya na ameufuata ulimwengu unavyoenenda, lakini Mungu umesema sisi sio wa ulimwengu huu, bali kwenye ulimwengu sisi ni wapitaji. Ulimwengu na mambo yake yanapita, ila neno lako linadumu. Roho Mtakatifu, ninaomba katika jina la Yesu, na mvua udunia aliyovaa mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, aliye mgonjo na apone sasa, aliye dhaifu na apone sasa. Neno hili likambadilishe mtu, neno hili likaokoe roho ya mtu, neno hili likaponye nafsi ya mtu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Na iachilie damu ya mwana kondoo ikambadilishe, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ukombozi utokee, ukombozi utokee, ukombozi na utokee. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya ya uzima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana wewe unayenisikiliza, na kwa ushauri na maombezi, naomba nitaje namba za simu, ili ukihitaji kunitafuta utanipata kwa namba hizo. Namba ya Voda ni 0765 91 98 90, na namba ya Tigo ni 0716 29 83 88. Wakati mwingine tena nitakujia, Mungu akinipa neema ya kusema na wewe. Mungu akubariki sana uliyenisikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho
sibaki kama ulivyo kwa jina la Yesu. Amen.